Vyombo vingi vya kisasa vya muziki ni ngumu au zina sehemu nyingi. Vingine vinahitaji msimamo au kifungu, lakini cajon ni ngoma, msimamo na kiti yote katika sanduku moja rahisi. Na unyenyekevu huu unaweza kuwa ufunguo wa safari yake katika mabara na tamaduni ili kuwa moja ya vyombo maarufu zaidi ulimwenguni leo. Hadithi ya cajon huanza Afrika Magharibi, ambayo watu wake asili walikuwa na mila tajiri za muziki zilizingatia kupiga na kucheza ngoma. Wakati wengi wao walikamatwa na kuletwa Amerika kama watumwa, walikuja na utamaduni huu, lakini bila vyombo vyao vya asili walipaswa kuboresha. Watumwa wa Kiafrika katika pwani ya Peru hawakuwa na vifaa au fursa ya kutengeneza moja ya ngoma zao za jadi kama vile jembe au dundun. Lakini kile walichokuwa nacho ni sanduku za usafirishaji. Hizi zilipatikana kwa urahisi, na pia muonekano wao usioonekana unaweza kusaidia kuepuka sheria zinazokataza watumwa kucheza muziki. Kahoni za mapema ya Peru zilikuwa na sanduku rahisi yenye pande 5 zenye mbao nene. Upande wa sita uliotengenezwa kwa karatasi nyembamba ya kuni utatumika kama uso wa kugongwa au inajulikana zaidi kama tapa. Shimo la sauti pia lilikatwa nyuma ili kuruhusu sauti kupenya. Kadiri utamaduni wa Afro-Peru ulipoendelea na aina mpya ya muziki na densi kama vile zamacueca, festejo na lando zilizaliwa, cajon ikawa chombo cha muziki kinachojitolea peke yake. Marekebisho ya mapema yalihusisha tu kunyunyiza mibao za sanduku ili kurekebisha sauti. Uondoaji wa utumwa ulieneza cajon kwa idadi ya watu pana. Uboreshaji zaidi na majaribio hivi yalifuata kwa karibu. Labda mtu anayehusika zaidi kwa kutambulisha cajon kwa watazamaji Ulaya alikuwa mchezaji wa gitaa wa flamenco wa Hispania, Paco de Lucia. Wakati wa kutembelea nchini Peru mwaka wa 1977, yeye na mwagizaji wake Rubim Dantas waligundua cajon na kuipeleka Hispania, wakitambua uwezo wake wa matumizi katika muziki wa flamenco. Kwa kuweka kamba za gitaa kando ya ndani ya tapa, wanamuziki wa flamenco waliweza kuunda sauti inayofanana na mfuko. Pamoja na sauti ya kawaida ya msingi, hii ilipa cajon sauti karibu na seti msingi ya ngoma. Cajon ilisambaa kwa haraka, sio tu kwa kuwa kawaida katika flamenco, lakini kutumiwa katika aina kama folk, jazz, blues na rock. Leo, cajon nyingi maalum zinatengenezwa, zingine zenye kamba zinazoweza kubadilishwa, zingine zenye nyuso nyingi za kucheza na zingine zenye utaratibu wa snare. Lakini dhana ya msingi inabaki sawa, na hadithi ya cajon inaonyesha kuwa vitu rahisi vinaweza kuwa na uwezo wa kushangaza zaidi unapofikiria nje na ndani ya sanduku. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kutoa changamoto kwa kile unachofikiri kuwa unajua, au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.